Wasongo, toa hii harapa, hapa. Nataka uwashe hii, ekelea pale. Ekelea pale. Umeosha fiabo? Umeosha fiabo? Mami, hata ni uwalizo. Ashukua bao ni wedea uwasa. Na umkumbushe, ile bao ni wedea uwasa. Haya, ee. Katoa bada ya osho. Na, ama tumpe kasi aoshe ushafu ya next week. Ukipeleka huko. Na unauliza hutaki kufanya. Usifanye hiyo. Kwani what is wrong with you? Hapana. Hapana. Sio unaongelesha mabaya aje? Mwamsikia? Unasema nani afadhali ng'ombe? Ng'ombe nifanye nini? Endea baundi uendea huko kwanza. Kabla. Tu tu kipofu. Nje kio. Hao watoto wasikuisi hata language hawaherevu. Mama sio 250. Siku na pesa hapo mamake amekwambia. Chukua, aende ulete. Na kwani wewe unataka kujifanya mrefu? Edea. Ama kwanza uoshe fio? Eh? Ama ufue nguo? Na kwanza edea au. Eh, kwanza nipe remote kabla uende. Washa TV kwanza. Rudisha remote. Mtoto wangu tirani alikula remote, alikula risasi ya TV, za hii TV kwa hiyo watu. Hiyo risasi ni mbaya. Unapo pigwa risasi ya hiyo mdomo wangu mimi. Wacha nimuonyeze. Angalia mimi hii sasa nimekulia. Utaendea homo ama hutawasha TV? TV huwa sawa nimeendea homo. Ndio. Haya, mwenyekiti kwa nyumba. Ndio. Mbona hivi yana rafiki hapa kama sweta? Eh? Sasa ngo vae sweta. Nasikia, ndio anaweza kupatia sweta bwana. Una baridi? Wewe. Sasa kwa nini unaenda wapi na homo? Yeye huko ni wewe, mimi nimeacha nikuja unyoshe. Kae gorokala. Sio Bado sijaweka maziwa kwa jiko. Au hujaweka? Na fio umemaliza kuosha? Bado. Ni kwa nini? Unafanya nini? Hata umenipea kazi mingi na vipo huko na rudi. Unafaa uwe chap chap. Yes! Yes! Do we care? Lakini mimi nauliza fio hasijaoshwa hii nyumba. Nguo ndio hizo siko hapo. Mgeni akiingia, what the picture unataka kuonyesha wageni? Sasa mimi ni wewe ndio sababu ya sumu unanituma kama askari wale wa kulinda ng'ombe na. Uzungu. Eh. Unaongeaje wewe? Ah, kamodo. Nini? Acha fimbo dakika 5. Uko umefanya everything na mpaka umepika lunch. Na tupate umemaliza ndoma hapo. Kula tu, kula tu. Kula kabisa. Kula tu. Kula ushibe. Hai. Mimi naenda kazi na sikuraki. Huyu ndiye anakula saidi. Unataka mradi huu wa siku wiki msema mtakuwa ikula. Ndio mnataka ukula. Sasa haka mtu tutakashona mdomo hama nini? Maliza haraka, haraka. Na upike raji. Osongo. Osongo! Osongo unaitwa mara ngapi Osongo? Eh? Umesikia nikikuita? Ni nini kwa sinafanya hapo sitaosho? Umemaliza fiopo? Eh? Umemaliza fiopo? Mami, nimeka hapa hata 1 minute nijeisa. Hata kusa mguu. What is 1 minute unajua ni how many seconds? 360,000. What are you still doing? Watu basi nini? Kuja hapa. Kuja hapa. Njushai imehifa, edea nini? Edea bluebird. Isi nguo zitoso za nabi? It is your problem to know. Wata kubishana mamako. It is not Anya, me. Venya amesema. Tantie vio mbukula. Gai. Umarituma nini? Bluebird, hey! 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 Nini unafikiria kichana mudogo unasahau everything? Mbuta nipia pesa. Eda ukope. Mwabia talipo badai. Harakisha! Ujo ufwe. Tati umakura msuni lakini umapea. Osongo, nda kupiga slap. Sholi.
Jimmy shida ni wapi? Mbona unakuja kuja hivi ni kama unafanya timu? Umechini ini mara ya tatu na kuona. Boko. Nimekutuma bora mama. Nimekutuma mara mbili hapa mimi ugoni nimetoka. Sikatai sitatoka. Nani anakutuma? Eh. Onsongo. Eh. Wewe mzuri uko nao hapa. Ngapi ndio wajui? Mimi unakupa mtoto anakimbia kimbia kwa sababu ni ngoro shida marathon. Huyo ni fat. Huyo baba yako. Eh. Anakutuma tu kama Ananituma kuma. Nuri nani? Eh? Kama mimi ni mama yako. Eh. Nyinyi wana, mnatuma mtoto sana. Nimekaa pale chini. Mtoto amenipiga karibu mara 10. Kama ni mbio, marathon. Wewe unaelekea kushinda goal. What is going on? Amekuwa ameshinda goal. What is going on? What is happening? Wewe uko na kaka uko na pesa. Wote ni kaa house kwa nyumba. Na wewe mtoto mdogo huyu anakimbia kimbia kila pahali. Ni wako. Mtoto ni wako. Ni wa serikali. Wa serikali. Mtoto mdogo ni wa serikali, wa jamii. Ndio wa jamii. Angalia vile ni mdogo. Angalia vile baridi inampiga na hiki nyasa. Kwanza sijui bana kama Paul Teranga. Kwanza sijui bana walinisawa ngesa mtoto mwingine. Haya. Huyu ni stepmother. Ni stepmother. Oh, the stepmother. Wananitesa mbaya sana. Wewe bwana, wewe ndio baba ya huyu mtoto. Unaachaje huyu stepmother na mistreat hivyo? Hapa ni kwa. Ana mtoto amekimbia bila kulia kunizomea kwangu. Yes, what you doing is not good. What you do and doing is not good. Mwambia aoshe hizi nguo zote. Mwambia aoshe vyombo. Mnamkimbiza kwa duka mara. What are you doing? Because you are good. Yaani ni kazi yake. Anakuja hapa atabeba remote. Anashafika hapo tena ananiambia niweka hapa. Anafanyisha aje? Hivi. Anafika hapa. Anarudi hivi. Tena anarudi hivi. Sana anafika hapa. Hiyo tu. Hata mimi nimechoka. Hiyo tu. Yes. Hiyo tu. Yes. Sasa uniambie uende uende kwa ajaambiwa hata aende bedroom afungue TV akiwa huko na chukua hapa. Aende aje? Atuna